Polisi mjini Kisii wanamzuilia mwanamke mmoja muuza mboga anayedaiwa kumuua mfanyibiashara mwenzake kwa kumdunga kisu kifuani. Kwengineko, watu 10 waliojeruhiwa kwenye shambulizi la kigaidi katika kaunti ya Mandera wanaendelea kupata matibabu. Moses Waweru ana taarifa hizo na nyingine kutoka kaunti kikamilifu. Familia ya Gladys Zedekia imejawa na kilio na majonzi kufuatia kifo cha ghafla cha mama yao. Kifo ambacho kilitokana na kisu kutoka kwa mama mwenzake waliyekuwa wanauza mboga pamoja katika eneo la Galilaya, Kisii mjini. Marehemu anasemekana kuwa na uhasama wa muda mrefu na mwenzake anayedaiwa kumuua. Hata hivyo, zogo la jana usiku mwendo wa saa 3 ndilo lililopelekea Janet Mora kumfuata hadi nyumbani kwake na kumnyang'anya kisu alichokuwa anatumia kukatia mboga na kumdunga kifuani. At the scene, the OCS managed to recover the kitchen knife, which was very sharp, and together with any other exhibit that they collected from the ground, which will be now used as evidence for this case. Mshukiwa anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Central mjini Kisii huku akisubiri kushtakiwa kwa mauaji. Katika eneo la Olepolos, Kajiado ya Kati, mama mmoja mjane anakadiria hasara ya maelfu ya pesa baada ya mbuzi wake zaidi ya 50 kuuliwa na chui usiku wa kuamkia leo. Mama Santau Timbau alipigwa na buto alipoamka asubuhi na kupata mizoga ya mbuzi wake ikiwa imetapakaa zizini. Mama huyo anasema mbuzi wengine 50 walitoweka na hawajulikani waliko. Hizo wanyama zimefamia bomba saa 12 asubuhi. Na nilikuwa peke yangu kwa boma pamoja na watoto wangu. Mimi ni mjane, sina mse. Ikabidi nikapiga simu kupigia hizi maboma zingine siko karibu. Waje watusaidie. Tulipiga nduru na watoto wangu. Sasa walipokuja wakakuta hiyo chui ilifamia mbusi zingine sikatoroka. Mbusi 100, 50 sasa tujui mali iko. Ndio bado watu wako porini kutafuta. Hao wanyama ndio tunategemea. Hao mbuzi ndio sisi tunategemea kama school fees, ndio mapato ya kila siku, hatuna kitu kingine, hatuna any other income yenye tunategemea. So tumeadhirika pakubwa sana. Personally mtu kama mimi nimerudi kwa ajili ya school fees, hiyo ndio nilikuwa nategemea. Saa hii inaonekana nitakaa tu nyumbani mpaka nipate usaidizi kutoka kwingine. Wakazi wa Lepolo sasa wametoa wito kwa shirika la KWS kujizatiti kuzuia wanyamapoli kuingilia makazi ya binadamu, wakisema matukio ya wanyamapoli kushambulia mifugo yameongezeka na hivyo kuwapelekea hasara kubwa. Na watu 10 waliojeruhiwa kwenye shambulizi la basi na magaidi wanaoaminika kuwa wapiganaji wa Al-Shabaab katika kaunti ya Mandera wanaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya Mandera. Wengi wa waathiriwa walikuwa na majeraha ya risasi pamoja na kuvunjika baadhi ya viungo. Ripoti ya madaktari inaashiria kuwa waathiriwa wote hawako hatarini kufikia sasa. Of the 10 patients, 7 are male and 3 are female. Majority of them sustained fractures involving the lower extremities. Majority of the patients are stable. Hospitali hiyo aidha imefanya mpango kwa waathiriwa wengine ambao walikuwa majeruhiwa mno kusafirishwa Nairobi kwa matibabu spesheli. Moses Waweru, Runinga ya Citizen.